Ni shida yako wewe, asubuhi saa 12 na bigia tukalele hapa. Afala kuna emergency. Eh? Wala? Eh. Nini mbaya? Kumenuka, kuna waka kila mahali, kuna waka moto kila mahali. Walai? Eh. Ai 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 ai. Nini mbaya, pole sana bana. Sasa afala, si unajua wewe unakuwa kama my best friend. Of course. Si nikikwama mahali unaweza nitoa? 100%. Ukipata hata nikishomekewa na nyumba si unaweza ingia ndani na unitoe? Eh, kabisa walai. Eh, sasa mambo imenuka. Walai, nini mbaya? Unakumbuka ule brother yangu na sister yangu? Wale wa gambo? Wale wa maju. Nini nafanyikia hao? Wanarudi. Wanakuja Kenya? Sio ungesema hivyo wewe, mbona unastua mimi namna hii? Sasa, ngoja kwaja. Unakumbuka ile siku yenye niliwapigiaga? Ile siku tulikuwa kwa kona mbaya. Nikawapigia nikawaambia nimepata msichana. Nataka kupeleka mahari. Nakumbuka. Unakumbuka vizuri kabisa. Unakumbuka wakinitumia pesa? Nakumbuka. Sisi akienda ile inaitwa Western Union. Yes. Nachukua pesa. Tukashukua pesa. Na unakumbuka kabisa sisi hata ni mahari nilikuwa napeleka. Wallahi siku ile alisaidia sisi sana. Ni venye tulikuwa tumekaa vibaya. Kabisa. Hiyo pesa tulikula na wewe. Na wewe si ndio? Unakumbuka tena bado venye mambo karinuka ikabidi tuwaambie tena kwamba nafanya harusi. Watume kaketo. Na walikuwa nataka kunifanyia harusi kubwa, tukakataa, tukaenda tukafanya harusi ya dio. Dio wasitume pesa mingi. Kabisa. Unakumbuka? Sasa si unakumbuka kabisa nilisema nikuoa nimeoa. Ah, kabisa. Mimi nakumbuka. Sasa mimi alikuwa best man. Sasa mambo imenuka sababu kitu inafanya wakuje Kenya. Wanakuja ku surprise my wife. Wara acha ipatana. Na unajua sina bibi. Mimi nachoya bana iko na bibi. Sasa ni bibi wanakuja ku surprise. Na wanakuja kesho kutwa. Wanakuja kesho kutwa, Si mambo na kuita, wacha tufanye hivi. Unajua kuna msemo inasemaga, afraid in deed is afraid in need, si ndio? Sasa hapa kuna venye tufanye kuod kuropuo. Ile yenye you are afraid who is in need and I am afraid who is in deed. So kuna venye nataka tusaidiane kidogo. Unajua wewe ni rafiki mzuri sana. Hiyo kitu unasema bana iko na maana, lakini endelea tu. Sasa fala unakuwa na bibi mzuri sana. Nachua. Bibi yako ni mzuri. Kabisa. Mimi nakwambia wewe ni ule mwenye aliangukia bibi. Kabisa. Na watu wengine hapa ije ni kuangukiwa wanaangukiwa na mabibi. Lakini wewe uliangukia. Kabisa. Sasa fala. Bibi yako ni mtu very trustworthy. Kabisa. Kwanza abu kwa trust. Mtu yuko perfect. Bibi yako ni mtu straight hivi. Yani, straight kabisa kama laini. Hakuna kitu nini anaweza kufanyia. Hawezi kakushiti. Bibi yako hawezi kakushiti by the way. Of course. Sasa. Kuna venye nataka unisaidie na bibi yako. Nasaidia na bibi yangu namaanisha nini? Yaani kitu najaribu kusema si unaona sina bibi? Of course bana iko na bibi. Si unaona brother yangu na sister yangu wanakuja? Na wanakuja kuona bibi yako. Sasa kuna venye pointi yako ni nini hapa? Kuna venye nataka your wife ajifanye yeye ndio bibi yangu. Warawe analeta majesu sasa. Sio mshezo. Warawe analeta majesu sasa. Hii mambo ni very serious. Warawe analeta majesu sasa. Jesu na kitu ingine yote, lakini abana karibia maneno ya bibi. Apana, fala ni understand. Imagine, sinaga wazazi. Hawa ndiyo kama wazazi wangu. Hawa sister yangu na brother yangu. Sasa niliwashezaga. Hakuna ajawanione ni kama mimi ni mtoto nilipotezaga bao. Sasa ndiyo tafadhali tu nisaidie tu at least wakue encourage, waone at least brother yao ana move on, brother yao at least anafanya kitu Kenya. So wewe in short wewe namaanisha unataka bibi yangu na balei kama bibi yako wakati brother yako na sister yako na kucha. Si ndio hiyo sasa? Ni kitu very simple. Mimi ataanza namna gani atakumwambia bibi yangu? Fana wewe utajua venye utacheza, alafu pia unajua sitakuacha hivyo. Nitakurucha ka kitu. Sasa wewe unaanza kuongea. Yaani lakini aba hivi kama ni hiyo maneno achua ni risk. Na mimi lazima bado naenda convince bibi yangu. Kama iko kama wewe natoa kitu na mimi nataka, kama iko kitu ndugu yako natoa, mimi nakula 70%. Haina shida. Wewe nakula 30%. Mimi hata hakuna kitu nakula. Wewe nitakupatia yote. Lakini pesa ni upfront. Haina shida.
Lakini sasa up front iwezi lazima wafike kwaja ndio nikupatie. Alafu hawa nakucha hapa hivi ama? Hapana. Sasa si unajua wamepaga kukuja Kenya alafu wanipeleke Mombasa na bibi. Wewe na bibi yangu napeleka Mombasa. Warkicho yako nafanya kazi. Si ni acting tu. Acting ni kitu gani? Acting ya bibi ya mtu. Wewe na acting bibi yangu ni. Sasa tena nafikiria tumesikizana ni kusikizana tu tu nini? Hapana. Kama wewe naenda Mombasa, bahali bibi yangu iko, mimi iko. Aha, sasa hiyo tena itakuwa budget nyingine. Ah, shauri yako. Wara, take it or leave it. Ah, ni sawa, kama mimi naenda, ni sawa. Kama bibi yangu naenda, mimi naenda. Haina shida. Ni sawa, tutaenda. Niba makono. Lakini iki tunaisha hiyo siku, naisha 6:30. Haina shida. Bana kuingia giza na bibi yangu. Kabisa. Kabisa, asante sana mkubwa. Haya. Ubalikiwe, ubalikiwe. Naenda wapi? Sinafikiri unanikaribisha shai. Toka hapa. Fala, basi washa nisalimie bibi yako basi. Toka. Okay, sawa. Musalimie. Nitike kidogo wewe je joy wewe si hata umebebwa na boat free of charge ile bibi yangu of course najua ni bibi yako lakini wacha siasa wewe sasa focus tusipoteze hiki kitu tunafanya hapa focus room number 2 ikumbuka hakuna kushikana ile kitu sisi alikuwa amearrange haya sawa sitachika sawa. I spent close to $75,000. Yeah. Shut the front door, man. Yeah, I did. But you know, he's good. He's my brother. He's my little brother. You know, he's our little brother. We gotta support him. You know, he got a young wife. She look good. Yeah. She looks like she comes from a good family. She got some good manners and everything. She's a top cook, girl. Yeah. Hey bro, man! Give your wife a kiss! Give your wife a kiss! Hey! What the hell? What is Shaq? What's wrong with him? Bullet. What's wrong with him? Sara, nini unachido kinisubua? Nini ndo unatido kinisubua? Hmm? Tulisaa tisikizana na hii mambo ikaita. Sasa iko tido ukiniita. Hmm? Unasikia kitu moja. Hapa ni acting. Sasa kwa nini nini nafanya? Kwa nini anza kufanya maneno serious? Hakuna kitu nafanya serious. Sisi hakuandiki, sisi tulikaa chini tukaandikiana rules. Tuliandikiana sijakataa. Haya ni nini unataka? Bwana shida yako mimi aba nataka wewe na shika ni bibi yangu. Okay, sawa ni sawa haina shida. Mimi nitaharibu saizi. Ni sawa. Nataka saizi mimi naharibu. Usiharibu ni sawa tumesikizana. Stick to the rules. Okay. Stick to the rules. Haina shida. Saizi mimi najua my maneno. Ni sawa. Thank you.
Warakinash. Nini tena? Fala, fala tu, wacha tafadhali kuchida ukinisumbua tafadhali. Abana, mimi nakushaita wewe kwa hii situation kidogo. Mimi alikuwa nataka kuomba ruhusa na ongea na bibi yako. Abana, sorry, naongea na bibi yangu kidogo. Hapana, hiyo hakuna mambo na kuenda kuongea na bibi yako. Hapa penye tuko, unataka aje kwenda kuongea na bibi yako na brother yangu na sister yangu wako hapa? Abana, hiyo lazima, lazima kuna kitu mimi alikuwa nataka kumwambia. Hakuna mambo na lazima, fala, fala tulichasikizana. Hakuna venye unaenda kuongea na bibi yako. Abana, mimi lazima naongea, mimi nataka tu dakika mbili peke yake. Aya, ni sawa kama ni dakika mbili. Washa niende ni muongereje, ndio uende ndio ukuje hapo muongereje. Sawa sawa. Yaani tena wewe naomba bibi yangu ruhusa kuongelesha mimi. Wewe fuata sheria zenye ziko kwa hii boat. Ama uchuke. Babes. Pole. Ah, sorry, sio babes. Nimekaa nikazoea nikawaja kuona ni kama wewe ni babes. Anyway, sasa bwanako anataka kukuongelesha. Nini mbaya na yeye? Mimi sijui ni nini mbaya na yeye, lakini naanza kuona ni kama anaanza kushoma. Sio ulikuwa tumeongea na tukasikizana. Hii ndio mambo gani sasa mnaanza tena kunionyesha pere ya nini? Hata nashindwa kumuelewa ni nini anafanya. Anyway, fanya hivi. Washa kuja kuongelesha na tafadhali msionyeshe ni kama kuna kitu. Mimi sitaki kuongelesha na yeye. Hapana, haina shida. Mimi ogeeni tu dia sishome. Sitaki sistaku na baraza yangu wajue ni nini inaendelea. Sawa. Sawa. Na mjue nimewalipa. Mjue nimewalipa. Sawa. Eh. Sawa. Wewe fala. Kuja hiyo dakika moja na nusu. Warini endelea hapo. Nini endelea hapo? Hakuna kitu mbaya inaendelea. Hakuna kitu mbaya kitu gani? Kwani mimi ni kibofu bwana ona? Ile kitu mimi unajua mimi hapa nataka mateso. Sisi tukue tunachua ile kitu umetuleta hapo. Unasikia? Si ni tuna act tu kwa sababu. Tuna act kitu gani? Hiyo kitu inaendelea bwana acting. Hiyo si abana acting hiyo. Ametulipa, yeye ametulipa. Abana iko na shida. Sisi nabata pesa yetu lakini tuna stick to the rules. Ukumbuka vizuri sana. Sisi aliandika rules and regulations tukikuwa watatu. Rule number 1, hakuna kupiga dance pamoja. Rule number 2, hakuna kushikana. Rule number 3, hakuna kukaribiana. Rule number 4, hakuna kupigana kupigania smile. Rule number 5, hakuna kukaa suggestive. Na rule number 6, hakuna kulala pamoja. Unasikia? Why hire when you can have your own with quality and durability that comes with a 2-year warranty? Own your matatu with only a 20% deposit. Welcome to Identity Auto Fabricators. For more information, visit us at Mombasa Road, City Cabanas, Nairobi, Kenya, or call us on 0700 420 0000.